kikosi cha Simba Sports Club hiko kikiwa kinawasili wangu hajapenda. Tupo Benjamin Mkapa, shabiki wa Simba wewe. Na masaa machache sana kuelekea mchezo huu. Saa chache sana kwa Kiswahili kwa saa. Tunazungumziaje mchezo huu? Mchezo unazungumzia kwa vizuri kwa sababu wachezaji wetu wako salama, wachezaji wako vizuri. Tunausubiri mchezo saa moja. Basi tulichokifuata ni mchezo na kushinda mechi ya leo. Na pengine mnashuka uwanjani, hamna kocha wenu mkuu kwa maana kwa Davis yuko kocha, tunaweza kusema ni kama kaimu Hemed Morocco kwa sababu ni kocha wa taifa. Kuna itazamaje Simba hii ambayo inashuka uwanjani kwa mchezo wake wa kwanza ikiwa na kocha Hemed Morocco? Simba imejipanga, yani kwamba yuko kocha mkuu ni sababu tu kama kiunganishi cha timu, lakini sio sababu kukosa kupata matokeo. Sababu ndio ukiangalia leo kuna vilabu vingi vimepata matokeo mazuri kwa sababu wako na kocha msaidizi. Unazungumza leo kama Real Madrid imechukua makombe yote mara 3, alikuwa na Zidane, alikuwa sio kocha mkuu, alikaimu kuwa kocha msaidizi, alifanya vizuri. Kwa hiyo kwamba leo kwa Hemed Morocco na hatuwezi kumdharau Hemed Morocco, tunamzungumzia yeye ndio kocha wetu wa timu ya taifa, tutamdharau vipi kwa Hemed Morocco? Ila tu kwa sababu amekaimu, lakini kocha bora kuliko hata Zlatan Fado aliondoka. Sababu yeye ndio amechukua jukumu la Tanzania wote kumpa kijiti cha kuwa kocha mkuu. Sasa mtaposema leo tu kwamba kocha mkuu ameondoka, amekaimu Hemed Morocco, ni mdharau, itakuwa sio kweli. Kocha Morocco ni kocha mkuu na ndio maana mpaka leo hii ni kocha wa Tanzania wote kwa jumuiya. Kwa hiyo naamini kwamba anaweza kufanya vizuri na hata timu hii kilabu yetu ya Simba tunataka tukampa yeye kijiti cha kutuongeza kama leo alivyoongoza timu ya taifa ataongoza na Simba vile vile, sababu makocha wengi wana mfumo huo, wanaongoza timu ya taifa, wanaongoza na klabu. Kwa hiyo naamini Morocco atatupeleka mbali na nchi ya ahadi, na hata sisi tuna imani naye kubwa kuliko mashabiki wa Simba. Nadhani hakuna mshabiki wa Simba leo anamkataa Morocco, sababu Morocco ndio kocha wa Tanzania. Utamkataje Morocco kuongoza Simba? Na pengine sasa katika mchezo wa leo, mchezo wa kwanza unatarajia utakuwa ni mgumu ama mwepesi kwa kiasi gani? Unajua katika mpira wa miguu siku zote hakuna mchezo rahisi. Hayo ni maneno tu ya watu ambao ukishakipata kile unakiongelea hiki. Jana kuna baadhi ya mashabiki nimeanza kuwasikia wa Yanga wanasema mnaenda kuifunga timu haijakamilika uwanjani. Wakiwa 11 basi kuna timu zimefungwa wakiwa na wachezaji 10 uwanjani. Kama watacheza kuanzia wachezaji 6 basi nao ndio sisi wakapata wa kuongea. Lakini wakiwa 10 kama mmoja kapoka nyekundu tu. Sio kigezo cha kusema hivi sasa wachezaji 10 basi ndio sasa tu ipige goli 10. Hakuna hicho kitu. Wachezaji wengi washapewa kadi nyekundu, mmoja amepungua na timu ambayo iliyokamilika imefungwa. Kwa hiyo sio tumejipanga wakabili Fountain Gate na tumdharau Fountain Gate. Wana wao 10 na sio 11 kama itatokea kwa sababu tumeambiwa tu hapo 10 hawajakamilika. Kwa hatuwezi kuingia uwanjani sababu tu hapo 10 hakuna. Tutacheza nao kwa jinsi walivyokuwa. Na ule mchezo ni mgumu na mchezo wa miguu. Kwa hiyo tunaheshimu wana member zako 11 uwanjani kama wewe. Watakupiga ndio tutawapokea. Na pengine katika mchezo huu wa leo ulikuwa ni mchezo wa kwanza, mmeshuhudia Young Africans hapo jana waliweza kutoka na ushindi wa goli 3, lakini inaonekana wazi kwamba mashabiki wa Young Africans hawajaridhishwa na namna performance ya timu yao. Yanga mimi siwezi kuwaongelea kwa hicho ambacho wanachokihitaji wao, kwa sababu kila mpira una programu yake, kwamba ile Yanga wanacheza na timu nyingine na sisi tunacheza na timu nyingine. Wao ni management yao na sisi management yetu. Labda sasa ubora wa timu ya Yanga mimi siwezi kuongelea. Wanaposema wameridhika, hawajaridhika, ndio jukumu lao. Baada endapo wanachokipata kama hawajaridhika, basi watafute timu ambayo wanaweza kufika goli 10 waridhike na matokeo yao. Sisi hatuwezi kukaa kuiongelea Yanga hapo lilipo. Hiyo jukumu la kuongelea Yanga tumwachia Alikamo, ndio jukumu la kuongelea Yanga. Mimi niulize matokeo ya Simba na mwendeleo wa klabu ya Simba nitakujibu. Kuelekea kwenye mchezo wa leo, pengine unaona kikosi chako kipya kwa maana wachezaji wapya wana nafasi kubwa pengine ya kuleta mageuzi ndani ya kikosi na pengine kutoa ubingwa. Na ndio hiyo plani yetu. Nadhani mpaka sasa hivi wa Simba wachezaji wote waliwasajili. Hakuna mchezaji Simba ambao kajaribiwa akaja kusajiliwa kuja kufanya majaribio. Kila mchezaji ambao Simba kasajiliwa akaja kufanya kazi. Kwa hiyo ninachokiamini leo hii
kwamba kocha Moroko yani ana kazi ndogo kwa sababu kwa Simba chote ukiangalia wachezaji wote wapo. Kwa hiyo wachezaji ambao waliingia kwenye kikosi alikuwa bora ataanza kwenye kikosi, basi kwa yule ambao anahitaji muda atasubiri, lakini kwamba kila mchezaji ataanza kwa nafasi yake na mipango ya kocha. Kocha ndio mwenye maamuzi nani aanze nani aingie hesabu, lakini hakuna mchezaji mbaya. Na mwezi wachezaji wote 30 waliosajiliwa waanze, lazima wataanza 11, wengine wataingia hesabu, wao watapata nafasi ya kwanza leo, ndio yule ambaye tunatarajia atuoneshe kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo atakuwa mchezaji wa Simba kwa sababu huyu kaja Simba majaribio. Wachezaji wote mmoja kufanya kazi na ndio maana kila mchezaji kaja hapa kasajiliwa. Ukimwangalia mtu kama Kantu, ukimwangalia mtu kama Kamara, mtu kama Soa, wote wachezaji ambao leo tumewasajili kwa ubora wao na tunaujua. Kwa hiyo pale kocha atampa nafasi ndio ataanza kufanya kazi. Lakini sio kwamba niseme kwamba leo kwa nini asianze Soa aanze Mkwala. Hapana, kila mchezaji anatakiwa aanze kwa hiyo ambayo kaja kusajili, kaja kupigania nembo ya klabu ya Simba. Na wana Simba wote tuna imani na wachezaji wetu na kocha Moroko ambaye yeye aliongoza jahazi kwa mara ya kwanza kuchukua kijiti cha Fadu. Kwa shukrani sana. Unaitwa nani kaka? Naitwa Diof hapa. Tokea wapi? Natokea Mbagala. Shukrani. Nafikiri kocha anayetakiwa klabu ya Simba sasa hivi ni kocha ambaye atakuwa kwanza ni motivate kwa wachezaji. Awe yani anawamotivate wachezaji kwa namna moja ama nyingine, lakini pia awe ni mtu wa kuwahimiza kujituma uwanjani. Imeonekana timu yetu wanacheza mpira ule ambao ni slow. Mimi kocha kwa nafasi yangu naye tamani aje klabu ya Simba awe ni kocha wa force mashambulizi. Sawa. Na tukipata kocha wa namna hiyo nafikiri tutafanya vizuri zaidi tunavyofanya sasa hivi. Kwa namna unavyoiona Simba yako msimu huu, ikiwa leo ni mchezo wake wa kwanza, pengine unaitathmini ni Simba ya namna gani? Inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu? Hilo halipingiki. Kwa msimu huu tunaenda kubeba ubingwa. Kwa kikosi tulichoona kimetambulishwa ile tarehe 10, ni kikosi kizuri na kimeonyesha mchezo mzuri kwa siku hiyo. Nafikiri ni kikosi ambacho kinatosha kutupa ubingwa wa NBC. Kwa hiyo kwa hilo sina shaka na timu yangu. Lakini bila shaka maona wapinzani baadhi